sio? Haya. Mambo inakuwa pesa zingine hivi eh? Kweli kabisa. Manake hakuna kinachoendelea kama kikosi mufti mufti au sio? Yes. Haya, ile makofi ilikuwa jatosha bwana. Ile makofi jatosha. Kaleta mkono akiingia tetereza weka weka ready. Bili. 3 4 Bwana John. Kilongo. Karibu sana. Inoka trasa. Apo sasa. Asante sana, karibu sana, karibu sana. Bwana John Kilongo karibu. Asante ni sana. Hamjambo. Ningetaka kusema nashukuru sana vile mmejitokeza leo. Na kuuliza viongozi wa leo ni nani? Kwa sababu watu saa yote wanasema viongozi vijana watakuwa viongozi wa kesho. Viongozi wa leo ni nani? Vijana. Ni nani? Vijana. Ni nani? Vijana. Viongozi wa leo ni nani? Vijana. Ni sisi. Si ndio? Nashukuru sana. Nafikiri umeona hii bana ya uongozi. Nataka nyinyi yote mwende kwa ile tent mjiandikize kwa sababu mimi ndio viongozi wa leo. Viongozi wa leo ni nani? Ni sisi. Nashukuru sana vile mmejitokeza. Nataka muendelee ku support hii program yetu kwa sababu si yetu, ni yenu. Ni sisi tunajisaidia na kujenga. Sitasema mengi kwa sababu nasikia nafikiri iko mwimbaji na anaitwa Juliani. Mmemsikia? Nafikiri anakaribia. Kwa sababu mimi nitajiondoa hapa, niseme asante sana na nirudie mara moja vile nilisema. Niliuliza, viongozi wa leo ni nani? Viongozi wa leo ni nani? Asante sana. Wapi makofi kwa kapitani, makofi kwa nani kabisa. Anajulikana kama Mr. John Kilongo, akiwa ni mkurugenzi mkuu wa Inuka Trust. Tunasema ni sisi, wakati ni sasa. Uongozi ni nini? Jichagulie kiongozi ambaye unapenda kabisa. Kumbuka pale kwenye hema tulisema kujiandikisha ni bure kabisa, na unajiandikisha ili uweze kuwa kiongozi. Kijisi wewe mwenyewe uko na sera za kuwa kiongozi, nenda pale kwenye hema, kujiandikisha ni free of charge. Utapatiwa form, utajaza haraka haraka, baada hapo unaweza kuwa kiongozi. Vile vile unaweza ingia kwenye www.uongozi.com. Kuna pale tovuti yetu www.uongozi.com. Kuna form pale, jaza. Ukienda kwenye shirika la posta la lote, bila shaka utaweza kupatiwa form ukajaza. Na vile vile ukiwa kwenye Facebook, tunasema fanpage yetu unajulikana kama Uongozi 254. Na vile